بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Tumefurahi sana Mungu kutujalia kufika mara kwa mara katika ziara za watu wema, na haswa sharifu wetu Sharif Saidi, na karama zao ni dhahiri. Dua zinaombwa katika mashahadi kama haya hazirudi. Kama moja sisi tumeomba kuiombea Madrasa Badratin Nur Islamia irudi mikononi mwetu, na Mungu amejalia imerudi mikononi yetu salimina, na tunaiomba idumu kurudi, singie ghasia tena, tuwe wamoja wote Waislamu kwa baraka ya marhum Sharif Saidi na mtoto wake Muhammad Sharif Saidi na Waislamu wote. Tunawashukuru mliohudhuria hapa Waislamu wote, na watoto wetu watajaribu kueleza mambo kama haya ili tuwafundishe nao kupata baraka za kina Sharif Saidi waweze. Na baada ya huyo mwenye kueleza atasoma utenzi ambao kwamba ndio tuliosoma katika kasida au tutakao kusoma katika hii kasida. Haya, tafadhali. Alhamdulillah, kama mzee alivyozungumza hapa awali katika kujibiwa dua yetu ya kurudishiwa Madrasatin Nur Islamiki, inshallah mzee amezungumza sana, lakini akataka tuiradi na kuielezea vizuri ni vipi mzee ameifanyia kazi katika kuizungumzia hii Madrasatun Nur katika baraka ya kuja kwetu katika hii ziara ya Sharif Saidi. Akaona atunge abiyat huku na uzee wake, akaona la nitoe kasida mahsus ambayo inahusu ziara na vile vile inahusu kujibiwa dua yetu ya kurudishiwa al-Madrasatun Nur al-Islamia. Hivyo basi yapo hapa utenzi utakuja mzuri tu, mzuri sana huu. Na hii ni kazi ya bwana mkubwa huyu aliyokwisha kuongea katika kuleta huu utenzi. Alitia utenzi wa kuiombea dua irudi lamsi ilopotea mashari na nuksi kutondokea. Alhamdulillah, dua yake Mungu alisikiza, ikatoka katika mikono ya wale mabwana ambao wameumbwa na akili zao kubwa ni kuharibu Uislamu. Kwa muda wa miaka mingi sana waliiteka, lakini mawalii wakakesha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah vilio vyao alivisikiza mpaka mzee akaona bado na mimi nitie dua yangu irudi ramsi ilopotea. Inshallah, na ramsi kweli ikarudi. Tumefurahika kujibiwa dua. Tusiongee sana kwa kuwa utenzi utakuja kueleza hapa vizuri. Mtoto atakuja kueleza kuhusu madrasa, ataeleza na tutashiba. Tumswalie ni mtume. Na baada ya utenzi ni kasida itakuja vile vile. Mzee bwana kigogo, baada ya utenzi mzee ataweka kasida hapa nzuri tu kwa kuamrisha wanafunzi wake kusoma, yeye kwa sababu ana balgham, kwa hiyo hajaweza kuitwali. Na kasida hiyo ni kuhusu madrasa, itapigwa na wanafunzi sisi hapa kusherehekea Madrasatun Nur Islamia kuwa imerudi. Kwa hiyo tukae tayari kusikiliza utenzi, na kasida yenyewe inakwenda kwa jina la Sharif Saidi. Tumekujia, lakini utaona mbona imeanza na jina la Sharif Saidi. Siku zote usiangalie nje tu, zama ndani ndio utakuta hususa ya kasida hii ni nini. Inshallah hapa ataanza kututolea mashairi kidogo hapa kijana wetu Hussein. Akishamaliza kututolea mashairi, kisha kasida itaanza moja kwa moja. Wabillahi tawfiq. Sharif Saidi tumekujia, furaha zaidi zimetuingia, sote twafaidi pasipo udhia, twaomba mazidi nuru kwenea.
Ziara jadidi mwaka mpia imerudi idi twashangiria. Ni yako saidi bidhi walia, muachani di amepotea. Iludi ramsi ilopotea, mashari na nuksi kutondokea. Ondoa weusi nuru kurejea, na ya ibirisi kutuepukia. Ya Rabbi twa waligania, kula ahbabi twa waombea. Bali akorabi twa wakusudia, mzee shababi janna kungia. Tumefurahika kujibi wa dua, nuru imefika mwanga wa jua. Tumenawirika idumu kutua, tuwe tumeshika bila kondoa. Swala na salamu kwake nabia, na alakiramu na sahaba pia. Sote kwa damu twa walingania, mwida Islamu kizingatia. Waza salamu alaikum. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahil hamd. Saidi tumekujia,
Yeah.
بفرحك Imagine.
للعالمين محمد ورحمة للعالمين محمد ورحمة للعالمين محمد ورحمة للعالمين محمد والله ما
تستحق أن تهواها يا الحبيبي أحق أن تهواها وتحب من ضربي إلى ذكرها أحق أن تهواها وتحن من ضرب إلى ذكراها وعلى الجفون إذا هممت بزورة وعلى الجفون إذا هممت بزورة يا ابن الكرام يا ابن الكرام يا ابن الكرام يا ابن الكرام عليك أنت وشاه كتربها هيهات أين الملك من
تطيب يا فتى فيكون صاريني انتم ما وقتوها
وكفى بها شرف الحلول محمد صلوا عليه بثناء صلوا عليه لك المدينة منزل وكفى بها شرف الحلول محمد صلوا عليه بفناء صلوا عليه حظيت بهجرتي خير من وقع أثرا وأجلهم قدرا وأعظم
شرف الهدى شرف الهنود محمد بفناء حظيت بهجرة خير مواضع فرج وأجلهم أجلهم قدرا وأعظم جاه يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صلى الإله شرف الهنود محمد بفناء حظيت بهجرة خير مواضع فرج وأجلهم أجلهم قدرا وأعظم جاه
منزل لا كالمدينة منزل وكفى بها شرف الخلود محمد شرف الخلود محمد شرف الخلود محمد بفناء حظيت بهجرة خير مواطئ فرح وأجلهم وأجلهم قدرا وأعظم جاه يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صلى الإله لا كالمدينة منزل وكفى بها شرف الخلود محمد شرف الخلود محمد Thank you.
شرف الهنود محمد بالفناء حظيت بهجرة خير مواطئ وأدلهم أجلهم قدرا.